Hi guys, karibuni tena kwenye mfululizo wa video zetu za urembo na leo tunaenda kuangalia jinsi tulivyopata muonekano huu hapo mnaoutazama. So tutaanza kwanza kwa kumalizia jicho letu la pili. Jicho la kwanza tayari tumeshapaka eyeshadow, tunaenda kumalizia kwenye jicho la pili. Nitatumia hii hapa ni James Charles and Morphe palette, eyeshadow palette. Then nitatumia na hii hapa nyingine, nimesahau jina yake. So kwa kwanza nitaanza kwanza kwa kuapply hapa ni concealer ambao ni nyeupe sana, ndio nitakayotumia kama eyeshadow base yangu. So hii hapa concealer itakusaidia kwamba utakapokuja kuapply baadaye eyeshadow zako zitakuwa zina mng'ao mzuri, rangi zako zitakaa vizuri zaidi kuliko kuapply eyeshadow sehemu ambayo uja apply concealer chini au base yoyote ile ya eyeshadow. So nitaanza ni hapa ni brown color, hii hapa naitumia kwenye palette ya James Charles. Nitaanza na hiyo hapo kama transition color yangu. So nitapaka kwanza kwa juu ya jicho, huko juu kabisa. Hakikisha una blend vizuri kabisa rangi zako. Na hiyo rangi nitakazoenda kuzitumia ni rangi tatu ambayo ni hapo maroon. Then nitatumia dark brown, hiyo unayoona naipaka mwishoni kabisa kwa jicho. Afu then nitatumia ni kama inaenda kwenye blue bahari, inatoka ile kwenye papo inatoka. Sielewi ni tamki ni rangi gani, lakini ni kama light purple. So nitatumia hapa dark brown kuweka pembeni kabisa kwa jicho. Sijatumia rangi nyeusi kwa sababu sijataka jicho langu liwe na weusi mwingi, na maana nimetumia dark brown. So kama hivi ukishapaka mwishoni mwa jicho huku, then mwanzoni naenda kutumia hiyo rangi ambayo ni light purple. Nitapaka mwanzoni kabisa, blend vizuri kabisa kwenye jicho lako likae vizuri. So kwa eyeshadow tatu utakamilisha kabisa muonekano wako wa jicho vizuri kabisa. Hakikisha transition color utakayoitumia na hii rangi ya mwishoni unayoitumia kama hiyo mimi ambayo nimetumia ni dark purple, ni rangi ambazo zinakuwa hazina mng'ao hata kidogo. Tumia matte eyeshadow pembezoni, lakini pia kama transition color tumia matte eyeshadow. Atutumie rangi ambazo zina mng'ao kama transition color au rangi zetu za pembezoni mwa jicho. So kama hivyo mnavyoona tayari kabisa jicho linapendeza. Utarekebisha sehemu ambazo unaona eyeshadow zako hazijang'aa au kukaa vizuri. Baada ya hapo utaendelea na hatua nyingine. Kwa mimi niliingia kwenye kuweka kope na kulikamilisha jina langu, no I mean na kulikamilisha jicho langu vizuri kabisa off camera, then nitaendelea na procedure nyingine. So hapo nitatumia hii hapa ni MAC, ni unaweza ukatumia before and after. Baada ya hapo nitatumia pia hii hapa, natumia L'Oreal Too Much Foundation ambayo ni namba 9, lakini pia nitachanganya na Fit Me Foundation. So nitaanza kwanza na L'Oreal. Hii hapa nitapaka sehemu zote ambazo ni baadaye nitafanya nini? Nitapaka sehemu zile zote ambazo baadaye nitapaka concealer. I mean sehemu zile ambazo zote baadaye utakuja kuzinganisha ndio hizo sehemu ambazo nitapaka hii hapa Too Much Foundation. Then sehemu za pembeni zote za uso nitapaka hii hapa Fit Me Foundation ambayo ni rangi yake kabisa. So baada hapo nitatumia kwanza brush kwanza kublend kwa pembeni. Blend vizuri kabisa makeup yako, foundation yako iblend vizuri kabisa. Kwanza mimi nimetumia brush, then baadaye hapo katikati nitatumia beauty blender. So kisha na blend vizuri foundation zako zingiliane na kukaa vizuri kabisa kama hivyo mnavyoona hapo. So hii hapa foundation ya kwanza niliyopaka katikati hapo ya uso ni nyeupe kumzidi, na ndio maana nimeiweka katikati. Then foundation ya rangi yake nimepata kwenda kuiweka pembeni. Baada ya hapo nitachukua hapa ni beauty blender ambayo nimeiwanisha kidogo na maji, ndio nitakayotumia kublend katikati hapo mwa uso.
blending vizuri kabisa, na ukumbuke kwamba unapokuwa na blend foundation unatumia hapo unakuwa kama una tap tap, usiburute hii nini beauty blender au brush yako sana. Hakikisha unakuwa una tap hivi ili foundation yako iweze kabisa kukaa vizuri. So ukihakikisha kama foundation yako imekaa vizuri kabisa, then tutamia kwenye concealer. Nitatumia hapa ni Usha's my fave concealer kabisa, naipenda mpaka basi. So kwa hapo nimeshapaka kabisa, then ninaanza kublend. Nimepaka chini ya macho, juu ya pua, kwenye paji la uso na chini ya mdomo. Zeni bendi vizuri kabisa. Unapokuwa na bendi hizi hapa concealer, hakikisha kwamba zinabaki eneo ile ile, usisambaze concealer uso mzima. Kwamba hakikisha sehemu uliyoipaka ndio hiyo hiyo ambayo inabaki. Kama mfano tumeamua kama concealer unapaka hapa katikati ya uso, basi na ibaki kuwa hivyo. Then nitatumia hizi hapa powder mbili. Nitatumia kwanza Usha's hapa palette ya contour, then nitatumia na banana powder. Nitafanya hatua zote mbili, kufanya baking na setting. Nitaanza kwanza kwa setting. Kama mnavyoona hapa, na set kabisa concealer yangu vizuri sehemu zote ambazo nilipaka, ambazo ni chini ya jicho, kwenye paji la uso hivyo. Nikimaliza sasa kuseti uso wangu vizuri kabisa, naingia kwenye nini, kwenye baking. Ukisha set kama hivyo, then unafanya baking kama hivyo mnavyoona. Ninachonga kabisa pua vizuri na sehemu nyingine zote ambazo nilifanya nini, nilifanya setting. Na unapokuwa una bake, tukumbuke kwamba utoi poda wakati huo huo. Utaiacha kwanza ingiliane vizuri, itulie vizuri kabisa kwenye ngozi, then baadaye ndio utakuja kufanyaje, kuitoa. Na hapa kwenye baking, then tutapaka na poda pembezoni kidogo mwa mashavu ili kuchonga uso wake ukae vizuri kabisa, lakini pia inaenda kuturahisishia katika hatua tunayofuata ambayo ni contouring. Kama tutakapokuwa tunafanya contouring kwenye uso wake, tayari sehemu zile ambazo hatupasi kuzigusa zitakuwa na poda. So inakurahisishia unapokuwa unampaka mtu kwamba unapata wepesi wa sehemu gani ambazo uzichonge na sehemu gani ambazo uziache. So nitarudi kwenye palette yangu ya eyeshadow ambayo ni hapa Morphe and James Charles palette. Nitaitumia rangi ya brown kabisa, hii hapo dark brown ndio nitakayotumia katika kumchongea uso wake na pua yake. So nitaanza kwanza kwa pua na nitatumia brush hii hapa ndogo. Kama hivyo mnavyoona, tumia brush ndogo kabisa, itakusaidia kwamba poda utakayokuwa unatumia au eyeshadow utakayokuwa unatumia kwenye kuchongea isisambae sehemu ambazo wewe utaki ifike. So chonga vizuri kabisa, hakikisha kwamba unaanzia kwenye jicho huku juu kabisa, unashusha mstari wako chini ya pua hivyo kama mnavyoona nafanya. Chonga mpaka pale ambako wewe mwenyewe utaridhika, then unaweza kuhamia sehemu nyingine. So kwa mimi hapa, baada ya kumaliza puani, then nitaendelea kuchonga uso wangu pembezoni, ambao nitabadilisha brush na kutumia hapo brush ambayo ni kubwa, na nitatumia hizi eyeshadow zangu mbili ambazo zote ni brown. Kuna brown hapo na dark brown, zote nazitumia katika kuchonga uso wake. Chonga pembezoni mauso vizuri kabisa ili kushape uso, kupa muonekano ambao unakuwa ni mzuri zaidi. Hivyo yani. Aye. Ukimaliza sasa kufanya contour kwenye uso wako, then tachukua tena hii hapa ni palette ambayo ina poda hii hapo. Nitatumia poda hizo hapo mbili, ya juu na ya chini, nitakuwa nachanganya zote kwa pamoja. Then naondoa sasa baking. Naona kama poda yangu imeshaka muda wa kutosha, then ni muda wa kuondoa kama hivyo. So nitaondoa kutumia poda nyingine, lakini unaweza kutumia brush ambayo iko tupu kabisa. Kwa mimi leo nimependelea kuondoka kutumia powder kama hivyo mnavyoona hapo. So safisha vizuri kabisa uso mtu unaompaka, au kama ni uso wako mwenyewe unaupaka. Yeah.
hivyo. Baada hapo nitatumia ni finishing spray, nitatumia mbili kabisa. Nataka uso wake ubaki kuwa mkavu kwa muda mrefu zaidi, so nitatumia hizo hapo spray ziko mbili, kuna MAC na hiyo nyingine, then nitatumia kumalizia finishing ya makeup ambayo tayari tumeshaipaka guys. Baada ya hapo tutahamia kwenye highlighter. Tuna highlight same ambao ni kwenye mdomo wake, kwenye pua na huku kwenye nyusi zake. Nita highlight vizuri kabisa na then mtangalia final look jinsi alivyopendeza. Amefurahi mwenyewe, amependa jinsi ambavyo muonekano umekuwa. So guys, asante sana kwa kuangalia video hii kutoka mwanzo tulivyoanza mpaka sasa hivi tumemaliza. Hakikisha una subscribe, unaacha comment yako hapo chini, ni muhimu sana. Like kama umependa tulichokifanya guys. Thanks so much kwa kuangalia video zangu. Evil till next time.